wa machini hatari sana kwa jina la boda boda baiskeli. Bado ni kwenye za maendeleo kutoka kupata jamaa kwa jina la Fox. Pia wewe ungangane, wakati mmoja utaacha kuwa boda boda wa baiskeli, utakuja kuwa boda boda wa helicopter in the vision 2030. Hivi ndivyo kunaendaga. From bicycle boda boda to piki, from piki to tuk tuk, from tuk tuk to taxi, from taxi to helicopter. Introduction bado ya sinema. Sasa ndiye huyo hapa basi manzi. Hakika, hakika, hakika. Yeye ni rubani moja kati ya marubani mbele ya marubani shisha. Mwanzo unasikia kila siku yeye yuko juu angani. Jim Harpen ya kubasi ya rusika pia kukwandara kwenye na sinema. Kila siku manzi yumo juu angani, akisafirisha watu kuwapeleka kutoa kuwachomoa sehemu moja hadi sehemu ingine. Huku bado tukiandamana na introduction. Sio kazi yake kujua nyinyi mnaenda wapi, sio kujua kazi yake, ama sio kazi yake basi kujua wewe unaenda kufanya nini, lakini ni kazi yake basi kukusafirisha. Mwanzo yeye ni taxi driver, taxi yake hapa basi ni lile helicopter, ile chopa yani. Washalala. Kumbe huko Richard Pepe na Joseph Mahe wakuwa maproducer wa horror cinema, bado tikuwa ni kwenye route za introduction. Hapa kuna mzee frani ambaye hapa basi kuna bidhaa frani muhimu zaidi alikuwa anasafirisha. Na hapa ni headquarter ya Herscott. Herscott ni kampani lenye manzi anafanya kazi nalo. Charlie. Hapa basi anapiga mawasiliano kufahamisha mduzi kwamba na yeye ameamua kupumzika kidogo. I'm headed home until my next call. I'll be on my pager. Yeah. Alright, napumzika kidogo hadi hapa basi niweze kupigwa mawasiliano. Niko manyumbani, waweza niite hapa basi ukitaka. Waweza ukanipigia mawasiliano ukihitaji basi, ama tukipata mteja mwingine. US government. Kuna mtambo fulani serikali ya United States of America imeamua kuuzia serikali ya Sweden. Waona? Asante sana. Mtambo wenyewe uko ardhi yenyewe hizi. Mr. Booker. Mr. Booker. Things in Zantec. Mambo iko namna gani? How was your flight from Langley? Mambo iko namna gani, umekuja namna gani, umesafiri design gani? Lakini wakati ambapo hapa basi ile biashara inaendelea stara kama hiyo, kuri kuingilia kikosi cha kimagaidi. Mwanzo hapa kuna mtambo fulani, hapa kuna mtambo fulani. Hebu tazama ule mtambo wenyewe shasha. Mtambo wenyewe ndio huo. Ni mtambo ambao unahitaji kuwekwa microchip fulani, na kisha ni mtambo ambao hapa basi utaweza kuhusika basi kwa kuweza hapa basi kucontrol missiles. Ni mtambo ambao unaweza kuhusika basi kucontrol missile kutoka pahali zilipo na kujituma popote ambapo hapa basi bila shaka pahali zinahitaji kutumwa. Lakini wakati ambapo zile biashara zinaendelea, kuna kikosi fulani cha People's Liberation Army ambacho kinakuingilia. Sam, cheki maneno. Kuna kikosi fulani cha kimagaidi. Mtambo wenyewe ukauzwa. Baada ya mtambo kuuzwa, nao magaidi wakakuingilia. Walelea ye majangli wakakuingilia. Profesa mechukua story kama hiyo, lakini kabla hapa basi hata wajachomoka, magaidi wakawanza makucha. Magaidi waliwanza, tizama, majangli waliwanza story kama hiyo shisha. Kikosi cha People's Liberation Army, kikosi cha People's Liberation Army kimekuingilia, kinataka ile hapa basi briefcase. Unasikia ile briefcase hapa basi imekubebea mtambo ambao unaweza tumiwa hapa basi kwa kapara kuweza hapa basi kutuma makombola. Unaweza control ma missile, ma nuclear warhead. Ule mtambo hapa basi ni mtambo ambao abana machizo. Kitanze sasa baini ya walinzi wenye walikuwa gara zenye wizi, wenye walikuwa wanafanya biashara hapa basi watu wa serikali ya Sweden na Amerika, hapa basi na kikosi cha People's Liberation Army. Tazama. Wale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 l
wanajaribu kuepa rakitiki wanatumiwa hapa basi kushambuliwa mpaka na RPG maraket launchers kurubusta ama ukipenda rocket prepared kurubusta RPG shisha wow. Wanatumia wale people's liberation army cheki wana people's liberation army wanatumia zile masilaha zingine hapa basi deadly deadly kisha sasa kiongozi wao ndiye huyo Fairfax Fairfax akona SBG ukipenda hapa basi sabo machine gun akona SBG ukipenda hapa basi sabo machine gun na kuna kikosi cha magaidi wingi zaidi hapa basi bila shaka pana wengi wao they are retired spetsnaz wala sana na amekumbua magaidi mpaka kuchomoka kwa upande wa Russia kama huyu hapa basi Natasha Natasha is a retired spetsnaz abana machizo abana machizo Robosta wininininininin karobosta shasha kupenda bazooka ai wanenenene watafanya nini hapa basi maskini wanazingirwa sasa huyu jomaro cheki chakona pana huu mtambo kuanguka mikononi mwa magaidi ni kitu ambacho ni hatari kwa hivyo aliamua kutetea ule mtambo akaufunga pingu kwa mkono wake huko akapa it's either I live or I die ameyapa shasha cheki hakuna namna nitakubali huu mtambo uweze kuchukuliwa na magaidi kuja na kupita basi bila shaka na magaidi magaidi wako wameka kinga sare kama hiyo lololololo akapita na zile kinga zao wa danga manya wene nini ati walikuwa nafunga sijo kajaribu kupita rais lakini repeater huku dinga linapiga masoma soto pana mwingine lakini yeye bado danga manya why ashalala dinga linafanya masoma soto na bado anachomoka mwanzo anajua ule mtambo kwangu kama mikono ni magaidi ni kitu na ambacho ni hatari sana aliamua kuchomoka mbio mbio aliamua kuchomoka mbio mbio chacha cheki ameona mchezo ambao uko hapa hakika yeye hataki akaona hapa kuna jumba refu zaidi akaamua kupanda upande wa juu chacha ajaribu kukimbilia usalama mwanzo hapa basi maisha yake mohatarini na anafuatwa mbaya mbovu welele anafuatwa mbaya mbovu hapa basi na hili jitu cheki Fairfax Fairfax ni gaidi na anataka ile briefcase Fairfax anataka lile briefcase anataka ule mtambo mwanzo anajua umuhimu wa ule mtambo shosha anajua na anafahamu umuhimu wa ule mtambo na bado anamfuata jamaa wetu oi vavarai utatoboa kweli na hawa magaidi wakikufuata hebu tuone kufika upande wa juu gaidi na yeye aka ndiye huyo shosha lakini hapa basi mzee mwenyewe alimwambia Fairfax I can't you let have this oh my noble adversary tis that that vain circumstance you know I can't let you have this pushes us to the very brink maskini mzee ikapingwa ikapigwa risasi briefcase kaanguka hapo naye mzee maskini wa Mungu akateremshwa kudedishwa Fairfax maskini mwadhe kuisha maneno woye yae mwadhe ameuawa na briefcase sasa imekuja kuanguka mikononi mwa kikosi cha kimagaidi bidhaa aisro yeye ni rubani nambari na kuwa ni rubani hakika umeona ni mwanamke ambaye alizariwa akazarika mwanamke ambaye aliweza kuchumuliwa hakika akachomoka and she is a rubani yani yeye ni rubani yeye ni pirate ni manze wa power she is a powerful woman lakini kufika hapa akaambia jamaa ujua ninataka mtoto sasa jamaa ndiye akona shida tena shida ilianza ujua ninataka mtoto wewe This is the way I feel, honey. Why don't you understand? Bona uelewi. I want a baby. Mimi nataka mtoto. Lutole tita already. Sasa tutakuwa tukishinda tumelala. Sitaki kujua. Hebu hata saa hii tuendelee. Oh, we. Hebu enda kwenye unaenda. Tuendelee saa hii. Saa hii unaona mimi naenda kazi alafu unaniambia unataka mtoto. Mwana ni aliyeedha mtu kona mudhenya. Mimi nataka mtoto. We. Ana ni Corsmith hapa basi yeye ni rubani stara kama hiyo lakini jamaa wetu hapa basi Gadon yeye anakuaga hapa basi ni mwana polisi Gadon ni mwana polisi she is a helicopter pirate naye bwanake Gadon ni mwana polisi alright Gadon ni mwana polisi bibi yake ni rubani
kumbe sasa kwa kampani fulani ambayo naaminika inaweza pata elewa, ni kwamba ile bidhaa yenye ribiwa hapa basi inahitaji kuwekwa microchip fulani ndani yake. Kuna microchip mbili hivi ama tatu zinafaa kuwekwa ndani yake ili iweze ianze kufanya kazi. Kwa hivyo kikosi cha kimagaidi kilikuingilia kwa kampani fulani inajulikana kama vile Zetax. Hawa ndio naaminika wanaweza pata hapa basi bila shaka ile nini? Waaminika wanaweza pata hapa basi ile microchip. Wala la. Kisha wakati huo huo Manzo wetu akapigiwa mawasiliano, akafahamishwa kuna mteja anahitaji kubebwa. Well, hello to you too, Chauncey. Well, hello to you too, Terry. Are you happy now? Listen, this guy is a real big spender. He got 4 hours guaranteed, maybe more. So it's VIP status all the way. Manza kafahamisha kuna customer mzuri sana basi na ambaye anahitaji kubebwa. Kwa hivyo itabidi hapa basi bila shaka pare umbebe. Alright. Kumbe customer mwenye Manza naambiwa kuja kubeba sio mwingine wala hapa basi ni yule gaidi. Yule jangri. Yule gaidi hapa basi kwa jina la Firefox. Wala la yeye. Na unaona Firefox kibarua na kazi ambayo anafanya sio kazi mzuri. Mwanzo anataka kupata ule mtambo ambao hapa basi unaweza husika kulipua makombola. Walinzi wa ardhi zenye wezi wakaanza kuuawa. Kuna microchip inahitajika. Huyu na yeye ni msaliti. Alikuwa yofanya kazi kwa lile kampani lakini ni msaliti. Wa! Wow. Ala! Mbe! Bas, kumbe kulikuwa na mchina ambaye bado ni bodyguard. Bas, utajua mimi ni kujuru. Huna! Huja mbili tatu. This is a Russian Spetsnaz. Huwa wanga. Zada kikurr. Hing hun hang. Wa shalala. Chung chung chang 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 men chung kang. Karapuro. Patu wa moja. Tuku wa ingine. Ay bado. Akanyamba. Kunyamba akamuka. Hing huang hang. Hing huang hang. Yung. Jang dung chang. Jang dung chang. Rakini wapi. Aduwe. Kene wa ya spina koda. Na ingine. Ching tung dur. Dulia miang, miang, miang ni kuwa. My God. Oh, my Chinese kuisha manino. There's more to these guides are very dangerous. Hawa magaidi ni khatar kubwa. Mwanzo nasikia wengine basi they are Spetsnaz retired. They were Spetsnaz na kumaanisha Russian Special Forces. And it said, wow. Hey, ala. Good. Sasa kumbe hapa basi na jamaa wetu wako na partner yake kwa jina la James. Jamaa wetu hapa basi Gadon. Gadon ako na partner yake kwa jina la James. Na mbaye hapa basi wote wawili ni wanapishi. Ni walikuwa na chapa chapa maraundi. Kumbe ndivyo wanakuja kufasha kupasha habari kwa mara kwa eti kuna mzee fulani ameonekana ameteremshwa kutoka juu ya orofa. Elewa hapa basi Mr. Firefox aliweza kuua mzee fulani na akamteremsha kutoka juu ya gorofa. Wa, kwa hiyo sasa wana police waliweza kufahamisha waweza kukuingilia speed speed. Mwanzo ati kuna mzee ameweza kuuawa. Nao akina Firefox ni wakati sasa hapa basi wanakuja ku kuingia kwa lile chopa. Waliweza kusafirishwa na Mwanzo wetu hapa basi bila shaka pale Anna Nicole Smitha. Anna Nicole Smitha. Santa sana. Na usije kusahau Anna Nicole Smitha ni bibi yake hapa basi bila shaka para Gadon. Bila kusahau pia na Gadon. Yeah. Hapa basi bila shaka pale ni mwana polisi. Na sasa unaona Anna Nicole Smitha amekuja kubeba hapa basi bila shaka para kupenda wale majangili shasha. Majangili wa kikosi cha People's Liberation Army. Ala, magaidi wa kikosi cha People's Liberation Army. Wanshalala. Walala yeye. Pamanja kadai hapa basi yeye baada ya kila dakika 5-10 lazima apige mawasiliano kufahamisha watu kwa ofisi venye ambavyo anafanya kazi. Rutikando pia na wana polisi waliweza kukuingilia. Hakika kuna mzee fulani hajulikani basi ameteremshwa lichaini gani, lakini ameteremshwa hapa basi kutambarizwa. Hawa warifika kwa lile kampani. Mwanzo yamenikamzia ameteremshwa kutoka hapa kidogo. Wakachunguliwa upande wa ndani. Kufungua mlango, James, nilio magaidi wako huko pando ndani. Ai wako na abandi abandi, umeona mtu amekupa? Umeona mtu amekupa? Okay, wewe zunguka pande ile. Na mimi nikae hapa. Tuangalie tuone, tunaambiwa tu kuna mtu ameanguka, ameanguka wapi? Na hapa ni mtu ameuawa kabisa. Magaidi wakafika kuro pando ndani, wakapata microchip yenye walikuwa wanataka kwa lile kampani. Mwanzo hii microchip itafanya kazi kwa basi bila shaka pale kwa ile computer disk. Wa washa ndani shisha. Gadon pia ni star kwenye urusinima. Wakati James arifika hapa kuchungulia upande wa juu, jamaa wetu amepata kuna mwana polisi ameuawa, ndio mlinzi ameuawa upande wa juu, rasta na karobosta. James chunga bana. Ah, wakasikia mruo marasasi.
chungeni shasha. Microchip wameshachukua tayari wana magaidi. Microchip wamechukua. James, weka magazine kwa pistol yake ile ya Browning. Who are you? Wasa polisi wamekuja, torokeni. Shut up. Akamvalisha pingu mwanzo kulingana na yale mavazi yamevalia, inaonekana basi yeye ni G4S. Asante sana. Akamvalisha hapa basi pingu star kama hiyo. Inaonekana yani yeye ni mlinzi wa rais. Lakini magaidi washachukua microchip hapa basi na wakahepa. Magaidi walichukua microchip hapa basi na wakahepa. Just welele yeye. Wakati huo magaidi hapa basi rashaka para kuhepa. Jamaa yule akachoma kwa pande nje, mwanzo msikiku na gari la moro meguruma na pasta yake kwa jina James akakura pande nje. Kumbe James akwe basi kwa dinga. Ari tatwa na kumbula. Aish, makusha. Cheki maskini sasa venye hapa basi James alikuja kutikitizwa shasha. Oyeyeye. James, maskini wa Mungu, tikitizwa. Ah, partner wake mkubwa hapa basi Gadon. Tikitizwa maskini ya Mungu tena hapa basi tikitizwa unyama. Ah, nitaingia. Oyeyeye. James toka. Mnati. Wana polisi na wao ndio hawa. Mnati ikiendaga nayo. Mnati wa Kumuru, mjingine wa Kumuru star kama hiyo. Wana polisi nao. Gai nishikani ama niingie? Nishikani ama niingie? Okay, abande tumekushika, tumekushika, usiingie tafadhali, usiingie kwa moto. Maskini partner yake kwa jina la James aliteketezwa band alive. Just imagine kuteketezwa akiwa uhai. Oyeyai. Aliteketezwa maskini wa Mungu akiwa uhai. Aliteketezwa akiwa uhai maskini wa Mungu. Sasa manja alifikisha hapa basi wale magaidi ya raisi. Magaidi wakamwambia usiende, kuna pahali pengine tunataka utupeleke. Na kisha wakatoa bidhaa ya mawashiriano ili manja asipige simu. Wakachomoa erio na wakaangusha hapo chini. Sasa manja hawezi piga mawashiriano, hawezi elezea pahali alipo. Na magaidi ni kwa sababu wanakuja kununua microchip ingine ya raisi. Ili hii bidhaa ifanye kazi venye yafaa, inahitaji kuwekwa microchip tatu. Ya kwanza wameiba, ya pili wanataka kuuziwa hapa. Ili wawe sasa wamebakisha microchip moja tu peke yake. Alright. Haa, muuzaji mwenyewe ndio huyu. Mr. Fairfax. Mr. Fairfax. Good night. A pleasure, Mr. Simpson. Mr. Simpson, namna gani? Ehadi na bobo igiri werute na weheane na bado werute ni sista yake Munayani. Na Munayani bado anakuwa kazi ni yake dedaga. Hapa wote ni masista. Sasa unaweza taka demu yoyote. Ah, kadai hapana. Pengine shark na hata shark hakuna wakati. Maybe it's time for business. And but for now, business is of the essence. Business is of the essence. Yaani tufaa kufanya biashara kwanza. Tufanye biashara, tuipe biashara kipao mbele. Hao waliamua basi sasa kuja kufanya biashara wote pamoja disaini kama hiyo. Wee, walikuwa wameletiwa mpaka mademu lakini wakadai wao hawataki. Baada ya wanapolisi kufika, waliweza basi kupata magaidi ndio, magaidi wakahepa na hata hivyo wakakamata jangili moja. Ndio huyo. Huko anaulizwa, ni nini hicho ambacho mlikuwa mnachomoa huko? Lakini gaidi alikataa kubonga, kadai anataka wakili wake. That pussy partner of your Hey, mduja kamwambia hapana. Captain Woods alimwambia hapana. There's no need. Hamna haja kuwa mtu kama huyu. Funny America man. Lakini jamaa wetu kuna machungu. Jimmy was like a brother to me. Wameua partner wangu Jimmy, na alikuwa like a brother. He was not just a partner, he was like a brother. Kwa hivyo yeyote mwenye amehusika atapenda. He's like a brother. And I'll be damned if I'm going to let that murdering little prick get away with it. You just stay calm. Tulia kijana wangu. Fanya kazi yako. Kumbuka wewe ni polisi. Lakini jamaa yetu kuna machungu. Nilipokuja kuuliza kwa nini hawa magaidi walikuwa wanataka nini. Sasa hapa nipo alikuja kuelezewa story kuhusu hapa basi bila shaka pala ule mtambo wenye magaidi wa riba. Mtambo ambao unahitaji microchip tatu ili uweze kufanya kazi. Delta 4. Yeah. And you guys got to be a fucking merc. Yep, probably work for the CIA at some time. How about the Zytex Corporation? You talked to them yet? Yeah.
What they took was a silicon carbide instrument platform. No, it's got something to do with satellite guidance or tracking or something. Yeah, satellite guidance and whatever. Hii ni bidhaa hatari sana, inaweza tumia satellite kulipua makombora popote ambapo zilipo. Wamepata microchip moja, sasa wanahitaji kutafuta zingine mbili. Unaona 1, 2, 3 ndio kuweza kucombine hii bidhaa fanya kazi. Lakini sasa mtazamaji, unaona haba sasa wamepata microchip ya kwanza na ya pili ndio hii wamekuja kununua. Mr. Simpson amekuja kuuzia, Mr. Simpson mwenyewe ndio huyu. Amekuja kuuzia sasa. My men died obtaining this. Ya, kawaambia hii kitu kupata haikuwa mchezo. Race for it. Bodi yao, unajua biashara lazima watu wakufe wengine na wengine wabakie. Lazima wengine wabakie tufanye biashara. Wanacheka na nakasirika mara moja. Haya, the chip, microchip. Microchip iko hapa, iweko kwa ule mtambo. Microchip ya pili ndiyo hiyo sasa. Kumaanisha wamebakisha tu microchip moja. Mbili wamepata, wamebakisha tu moja. Sasa ni dipeni sasa, wewe dole hemu dhuri huyo. Nie haogoro hiyo uliteka gani kuliha? Mimi silipagi. Kai. Mimi silipagi. Niliwachiwa laana na nyanyagu, nisiwahi lipa tena na yeye maskini wa Mungu. Ati ni biashara. Fairfax alipagi, hakuna kitu analipaga. Microchip mbili amepata. Briefcase ni kuiba riba. Yeye huwa haripi. Na kisha Natasha akatumwa. Natasha alitumwa akamuue hapa basi bila shaka para sasa ukipenda yule gadhi mwenye anaweza kukamatwa. Kwenye hivyo kwenye kituo cha wanapolisi alikuja kwa amejifanya ati yeye sasa ni mwana FBI. We, umekuja kuniokoa? Hapana, I came to kill you. Unaweza toboa siri yetu ya wana people's corporation nami. Ito kwa nana Igoro. Kai, we mani waka ni ukona na gao kumona na hizi we. Utaona vya nita kumona na hizi ukifika biguni. Unaweza aje kuniua na mimi ni beshte. Baada ya jangini kupata hapa basi bila shaka pare sasa ile microchip ya pili, sasa anataka kwenda kutafuta microchip ya tatu shasha. Wa! Akadai apeleke ZX Corporation na downtown. Ala. So what's our next destination? ZX Corporation downtown. ZX Corporation downtown. ZX Corporation downtown. Hapa ndipo sasa nafaa kupata ile microchip ya tatu. Na ni building kubwa la kampani la ZX Center. Kumbe Kaparo na yeye alipata kazi huku. Ndio Kaparo. Mara kwa mnasema ati mimi tunaweza kuwa moto kupeka chip. Sasa nimepata kazi nikiwa kama askari. Haya, askari wa GFOS. Haya, hai surubasi wako na huyu mubaruya. Fumo nambe, fumo ya ye, fumo nambe, fumo ya ye, fumo nambe, fumo chekulila. Fumo nambe. Fuche hufa funyonyi, funa pendeko. Fuche hufa funyonyi, fuche hufa. Fukaparo fwana, fwe furukujeko huku fwana. Fukaparo fwana yo. Fwana, fwe ni polisi sasa. Wanasema ati mimi ni mjiga. Mimi nikiona mkora, na mabia ya mkora, simama hapo ama nikuwe. Mimi ni Kaparo, nimewachana sasa na piyasi, sasa mimi naua watu na wanyama. Mimi ni Kaparo, najua kushika punduki. Ya punduki na aguka wewe, Kaparo. Munacheza na Kaparo. Kaparo kumbe amewacha kazi ya hoteli, amekuja kuandikwa kazi kwa akiwa mwana G4S. Bara machezo. Kaparo. Lakini hata heri ukae bila watchman kuliko uandike Kaparo kama watchman. Haya, Haishuru, sasa tukuje kuona maneno mwanzo. Kuna mwizi fulani na yeye ndio huyu anahuaga iwajifanya ati yeye ni fundi sasa wa kompyuta. Anajifanyaga ati sasa yeye ni fundi wa kompyuta. Wapi? Kumbe yeye hapa basi ni mwizi. Alikuja kadanganyana ati yeye ametumwa na mdozi fulani kuja kufix kompyuta lake. Michael Horn, Paul Stern, left to right on CR and the cable ready network on your radio dial. Been an incredible game and J.R. Williams has been doing a great job, hasn't he, Paul? Ashalala. Right. Mimi ni Kaparo. Kama kuna shida yoyote mnaniita. Kaparo mwenyewe, manapiga maraundi huko. Kaparo. Kaparo anajisikia akuwa amepatiwa kazi ya kuwa polisi na ameishi kupika msosi. Kaparo anajienjoy sana raizi. Ashalala. Walelea hiyo. Sasa ibu tukuja kuona maneno mwanzo hapa basi magaidi walikuja kujaja sasa tena kwa lila kampani hapa basi la Zytex kuro pando wa downtown. Wow.
upande wa downtown wamekuingilia sasa magaidi wote, mwanzo wa microchip ya mwisho itakuwa ara zenye wizi. Microchip ya mwisho hapa basi wanakuja kupewa ara zenye wizi. Microchip ya mwisho wanafaa kupewa ara zenye wizi. Majangoro chacha. Na wakati kile kikosi kingine cha kimagaidi kikokoro pando wa chini kikingo pando nani hapa basi, naye mduzi wao Mr. Firefox ndio huyu hapa basi upande wa juu, akisafirishwa kuelekezwa hapa basi kwa ile kwa lile kampani shasha la Zantex downtown sea level wa shalala. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumuona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC, orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi, mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712-999-555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712-999-555. Tujaribu leo kwa afya njema. Zaidi wa Italiano husema, if you love something, let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Akienda na akurudie, ujue alikuwa amekusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wako. Hii ni mapenzi. Na ili kupata mapenzi kama sikiza tuni yako, dogo brother mpenzi mtazamaji, bonyeza *811*451# na utume. Na ukifanya hivyo utapata hii mapenzi kama sikiza tuni yako. Bara bara. Afueni kwa wanaume. Davidson Clinic wamekuwa wakiboresha boma kwa zaidi ya miaka 20. Mojawapo ya huduma zao ni kuangamiza shida za uzazi kwa wanaume. Wana dawa ijulikanayo kama Super Libido inayoleta nafuu kwa muda wa siku 14 pekee. Agiza sasa. Bei ni shilingi 1,495 na ufanye malipo kupitia till number 513245 ama upige simu kupitia 0794128241. Alright, manza jaribu kupiga mawashiriano, mawashiriano hayaendi. Kisa na maana, magaidi walitomoa aerial bidhaa ya kusababisha mawashiriano iweze kufanyika. Magaidi walichomoa bash. Sasa hatimaye hapa basi magaidi walikuja wakatua kwenye terile territory cha Komanino, lile kampani Design Tanks Corporation hapo upande wa downtown. Sasa pigwa risasi wenzake kaparo. Woi, kaparo kwa wapi? Kaparo kumekujwa. Hawa ni walinzi wa raisi. Mlinzi mwenye kwa head office hakuona. Yule mlinzi hakuona. Manzi na yeye sasa bidhaa ama lile chupa haripigi kwa mawashiriano. Aliamua kwenda basi bila shaka pale kutafuta bidhaa ya mawashiriano. Manzi ni huo. Ameingia huku pando nani? Na unaona magaidi sasa wametake control, wametake cover. Mwenye ako headquarters alifanyiwa staili umeme kando, umeme kwenda, umeme rudi. Umeme rudi nyongwa, alistukia amenyongwa. Nilikuwa tu nimeota kifo changu kitatokea kwa kunyongwa. Ananyongwa na jingine kwa jina la shaka. Nyongwa, nyongwa kumalizwa. Oh, ikapara wetu. Mwanzo ndiye alikuja akaingia kwa lile ofisi, na huyu ni mwizi. Tafadhali naweza tumia simu yako?
Hi. Faiz, the phone. Sure. Yeah, tumia. Ela huyu ni mwizi, tumia simu na kama unaweza toa guo ukitumia simu ni mzuri sana. Simu itaenda haraka. Jamaa ameona kuna wazimu. We. Hii ni ofisi ya nani? Hata sijui ninaitwa nani. Okay, Charlie Brake. Charlie Brake ndiye president wa hii company. Lazima basi ni mtu ako na pesa mingi zaidi. Sasa majengine wameingia kwa ile company, wameweza kuwa masoja wengi zaidi, wameenda kwa control center. Unaona? Sasa wale magaidi ndio wana control hapa basi kila mtu. Lakini hatimaye ndipo manager aliweza kupiga mawasiliano na kadibasi ameweza kumleta hapa basi yule customer hadi kule Panwa Center downtown. I don't know how but it's gone. Lakini mawasiliano haifanyi kazi. Yeye hajui namna gani zimefanyika lakini hapa basi mawasiliano haifanyi kazi. Kumbe gaidi alikata simu zote za lile kampani. Hello. Sorry. The mobile subscriber cannot be reached. Samahani. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Kisha wakafunga hapa basi geti zote za kuchomoka. Unaona? Sasa hakuna namna unaweza chomoka unless uweze kufunguliwa hapa basi unless uweze kufunguliwa manually. Kisha watu wote wenye ni kuara zenye wezi wakatee kwa nyara. Wote ambao wakarezi wakatee kwa nyara hapa basi na kisha Natasha ni wakati na kuingiria. Erua amechomoka kwenye kituo cha wanapolisi basi kumuua yule beshti. Washanala. Natasha. Lile building. Magaidi wana take over. Na ni building kubwa sana. Tena zaidi. Kwa hivyo wanaendelea kuteka nyara hapa basi wafanye kazi wenye walikuwa na biashara zao ara zenye wizi na kuwaweka wote pamoja. Na kuwaweka wote wale wafanye kazi basi pamoja stara kama hiyo shisha. Washalala. Waelelelele. Chekong maneno. Wote watu walikamatwa maskini wa Mungu boye yai. Wengine walikuwa hapa basi ni masekretari. Wengine hapa basi bila shaka pale ni masekretariat. Wengine wakukwaja hapa basi ni makustomer. Lakini wote waliweza hapa basi kutekwa nyara na kuwekwa pamoja stara kama hiyo. Kisha magaidi sasa wagojie microchip ya mwisho. Na ni sasa ni wakati ambapo microchip ya mwisho yenyewe inakuja kukuingiria shisha. Ni wakati mwenye kona ile microchip ya mwisho anakuja kukuingiria ndio huyo. Eh, tuko tu. Anadhani hapa sina security kwa kawaida. Ako na mabodyguard wawili. Na tayari basi yule jamaa wa microchip alikuwa amebonga na huyu Mr. Fairfax. Na wakaagana wapatane ara zenye wizi. Check maneno. Aha. Magaidi wako hapa. Kujaza wamejaza proper. Masiraha ni ma SBG. Kijitu mwanzo venye liko na chest. Why? Hujawahi ona. This is Mr. Cranston. Yeah. Utasafirishwa peleko kwa Fairfax. Fucking formalities. Where's Fairfax? Mimi nataka Fairfax. Sitaki kusalimiwa salimiwa ovyo ovyo. Aya. Bash. Akuja kupitana sasa na Fairfax. Na unasikia hapa sasa wakipata hii microchip ni hivyo. Ule mtambo unaweza anza kutumiwa sasa kusafirisha makombora kuchomoka basi makombora popote zilipo. Kama ni US Air Force. Wao bila kujua wanastokea tu makombora zimetolewa, zimeanza kurushwa sehemu mbalimbali. Kama ni Russian Defense Forces wanastukia makombora zao zinarushwa ovyo ovyo. Tutumia ule mtambo sasa. Kwa hivyo ni mtambo ambao ni hatari kubwa. Wow. I'm delighted you. Yeah, namna gani? Hey, nasikia umefika. Ndio nimefika. Unajua hii pesa lazima tutafute. Hey. Kama ni pesa nakuja kutafuta. Karibu sana kutafuta pesa. Mimi nataka ile microchip. Hey. Na tuendelee na biashara. Hey. Haya, na huyu mzee amekuja na mabodyguard wake. Na ilikuwa kama kawaida, hapa basi huyu mzee halipagi. Fairfax hakuna kitu analipaga. Fairfax halipagi. Fairfox yeye halipagi. Check maneno chicha. Mzee akafungulia kama microchip kake. Kumbe ni kanajulikana kama vile diotic microchip. Diotic microchip. Ndio hiyo. Na kuna mabodyguard wake wako standby. Diotic microchip yenyewe ndio huyu. Sasa ndio ilikuwa tumebakia hapa basi bila shaka pale nini? Kuwekwa kwa ile briefcase. Hiyo ni ya kuzuia hapa basi mitambo yote ya Rebecca. Kila kitu iko set now. The money. Akaambiwa money is the root of all evil. Money is the root of all evils. Nie koreha didi haga. Kama kuna kitu sifanyagi ni kuripa. Mimi sijawahi ripa. Kama kuna kitu
kitu sijaifanya. Hapa basi nikulipa. Mimi siripagi. Mimi siripagi. Kama kuna kitu na ambacho mimi sifanyagi hapa basi mimi nikulipa. Kumarino. Sasa mabodyguard wake. Na kile kikosi cha wale magaidi. Lakini naye mzee aliiba ile briefcase akaamua kuchomoka na radhi na adhari kwanza. Wacha mnakataa kulipa hapa basi madot diotic microchip. Nene na hii briefcase yenu. Nini. Kuna kuni kitomzo chocha. Ya. Kaimo dwa kuwa kwa guo. Utadedi hujadedi. Nyegwira tene. Moligo ni kuthiothie tareu mali ni kuchoma inachoma sasa yani briefcase ndio hiyo sasa ikuwa yote wacha venye ati mlikuwa mnakataa kulipa ni kungoi na nguo alipatana na manzi wetu wameniua mrobo hawa watu wameniua haya ndio hao wanakuja wadhukole mutaligene ni dakoro yule mwizi akasikia kukishambuliwa kadhani ni yeye anakuja kukutwa mwanzo yeye ni mwizi kadhani ni yeye sasa anakuja kupatikana. Jangiri ametokwa na wazimu Mr. Fairfox. Briefcase imeenda yote. Wacha sasa tukulipa ile diotic microchip. Briefcase imeenda yote. Okay, what? Okay, mzee, unataka nini? Ah, watu tayari wameniua. Lakini si tuko na wewe. Wakaonekana kwa mtambo. Wakaonekana kwa mtambo. Tuko maneno. Walionekana kwa mtambo shasha. Washalala. Weleleye. Warukuja kuonekana kwa mtambo sasa tazama dugu brother mpenzi mtazamaji. Wameonekana kwa mitambo ya tarakishi naye mwizi ndiye huyu. Ndio akoroni juu yuko ni mimi ninakutwa najua hivyo. Majengine wanafuata manje chunga. Ah watu tayari wameshaniua. Wewe fanya hivi chukua briefcase enda. Mbona kaambia hujakufa? Unajua nimekufa wewe da. Manze kwenda kuingia kwa chopa, kasikia mlio wa marisasi. Kusikia mlio wa marisasi, akona hata chopa litakuwa limepaa juu angani. Mzee akauawa. Manze bado na hepa sasa na ile briefcase. Hajui na hepa naro la nini, lakini ameambiwa basi hepa na ile briefcase. Death. The end of life cancels all men. The end of life cancels all men. Mzee akauawa. Soguo. Ni soso vito I kula risasi. Una niambia nyanya yangu yu blale na jamaa akachomoka. Wa! Ala! Magaidi ndio hawa na manze ndio huyu. Manze akachekia kaona hii briefcase kama imefanya mtu auawe. Sipatiane. Kama kuna kitu sitafanya nikupatiane hapa basi hili briefcase. Kwa hivyo venye nafanya nina hepa. Ruka! Kwa heraveta. Santa sana. Jangiri unashindwa kwani manzi ameenda wapi? Jangiri unashindwa sana kwani manzi amengoo wapi? Santa sana. Manzi jaribu kuiteremusha lakini wapi? Na ile ingine iko chini mbali. Alichola plan. Faster. Akachukua waya. Akafunga kwa mshipi design kama hiyo shosha. Waya na kufunga kwa mshipi design kama hiyo. Cheki. Waya. Akafunga kwa mshipi faster. Kisha akaamua kuteremuka shosha. Cheku maneno. Kisha akaamua kuteremuka. Waya kwa mshipi speedy. Waya kwa mshipi. Waya kwa mshipi. Tazama. Waya kwa mshipi hapa basi manze wetu mbio. Tazama. Jangiri na shindwa manze kwa wapi? Na manza kuna lile briefcase. Nelewa sasa hilo briefcase magaidi wako na haja naro sana. Akaonekana. Makosa. Manza alionekana. Maskini manzi wetu ameonekana shosha. Lile kama ashajifunga kwa mshipi chocho ameshajifunga kamba kwa mshipi. Chunga sana. Wenenenenenenene. Ikakwama. Oi, chunga sana manze usiagushe hii utamu yote. Niwa kuna vitu zingine niweza kuwa ni hasara sana kwa mtu hata kama mimi. Na jangiri anashambulia. Chunga. Chunga sana ana ni chorus mida. Ana ni chorus mida. Chunga. Gaida kishambulia pande hii, manze anakuja pande mwingine. Gaida kishambulia pande mwingine, manze anakuja pande hii. Manze kuja pande hii, jangiri anashambulia pande mwingine. Eh, mpaka jangiri akaboeka hii ukuja unake kani kwani atashutiwa namna gani? Na manzi akijiachilia aende chini utamu yote yetu imetupotelea wasi. Manzi akijiachilia upande wa chini, hii utamu yote itakuwa imetupotelea wasi ya. Walalaya ye.
chunga sana manzi. Wa, chunga sana manzi. Tena zaidi. Akaamua kuvunja sasa kiwa ingio pando ndani mwanzo jangiri yoshambulia. Na namwanjo zaidi mwanzo anakuja pande nyingine. Zaidi nakuja kuchumbulia ake na wanaka. Soni. Akuchambulia pande hii, mwanzo anarudi pande ile nyingine. Hey, tikuta wiro nie. Sitafanya hii kazi kuzunguka zunguka mwanzo anakuja pande hii mara naenda pande ile nyingine. Akajua sasa ni hii waya ataharibu. Unaona? Manje naye sasa kasikia waya imeanza kulegea. Kupigwa marisasi naye manje akakuja akapata kioo. Chunga sasa ni hiyo waya waya kuchemuka na yeye manje wote. Na kioo. Santa sana. Maridadi. Pozi kabisha manje upande wa ndani shusha. Na uchunge, kila kibidha kimeanza kuteremuka kwenda kuteremusha manje. Raka kifungua first mshipi na kifuaya kikaenda. Wow. Jangili yako na SBG bado. Automatic, semi-automatic, machaba machini gana. Kama dhaya kaliwa wawo ye. Na hati karikuwa kamekuja biashara. Maskini wa Mungu. Manzi ya windwe sasa. Mimi diye mdume uko. Ata anasema ati oh. Mimi ndiye bwana ume huko. Watajua kaparwa bana. Woi kaparwa watu wamekufa. Aro. Mimi ni kaparwa yule mpishi maarufu watu wamekufa. Wewe ni kaparwa hii. Pass. Watu wamekufa wewe ndio utakufa next. Woi mogo wangu. Kwa nini niwaacha kazi ya kupika chipsi? Kwa nini niwaacha kazi ya kupika chipsi? Wacha nichifiche hapa. Mogo saidia. Manja kaficha lile briefcase kwa pipa la takataka design kama hiyo kwa dustbin hapo. Kisha kaparwa kwa hapo na yeye ati ni mlinzi. Kaparwa kwa hapo na ati yeye ni mlinzi. Unaona hapa basi kulingana na mitambo ya tarakishi yenye kwa haro zenye wizi kukiingia mtu anaonekana. Mtu yote ambaye kwa raizi anaonekana basi kutumia tule tu blue razor. The rest Turkey. Find that pilot. Magaidi wako hapa kwa wingi zaidi, manja sakanywa, manja tafutwe. Hawana haja na manzi, wako na haja hapa basi bila shaka pale na ile briefcase. Zinga mkononi. Kumbe hapa na hapa kuna watu walikuwa wamekuja kutengeneza lift zile ma elevator. Huyo kufika upande wa chini alipatana na gaidi. Wa Mosioka si ukunje. Mosioka kunja ninanyapwa. Ninanyapwa Mosioka kuya. Mosioka kuya. Kuya toka uko yu. Mosioka toka uko yu. Ninanyapwa. Na kuna mtoto fulani wako na mama yake basi wao habado haja kwenda kibisi. Oh yeah. Mtu kwa anapigwa Mosioka aliteremka. Okay. Ati unanyapwa. Ninanyapwa bana. Kuya. Nimekuya. Mosioka na Mutuko. Sasa walitandikwa wote wawili. Mosioka na Mutuko. Ayaya. Umeniambia nikuye tuyapwe. Umeniambia tukuye tuyapwe. Sasa wakati huo huo. Oye. Oh, yule mwizi. People are trying to kill me. Kuna watu najaribu kuniua. Tafadhali nisaidie. Mwini onekano unafanya kazi hapa. Naelewa huyu ni mwizi. Oye. Oh, Mosioka na Mutuko waliundwa wo. Ayaya. Ninanyapwa. Oi. Briefcase nayo ikachukuliwa na mbaruya ikaendwa nayo. Yeah. Okay. Wacha niende nilete vita, nikuja nikusaidie. Nimeenda kwa nyumba kuchukua vita. Sasa vita gani? Nguvu yangu na wataka kwa nyumba. Wacha nikuje. Mosio kana Mutuko. Wanaona moto maskini wa Mungu. We have some activity on the shark. Manzi endelea kusakanywa. Manzi alionekana ndio huyo. Afuatwe. Come on, get in here. Kaa ndani watu wanauawa. Sasa huyo mzee wakati aliingia, aliona tamanzi. Wacha tu niguza tu hata kama nikuguza na masikio. Wacha ujinga. Manzi wanaonekana. Sasa walisimamisha elevator, ili wana control ile maskani lote. Wakuwa kwa ofisi. Elevator ikasimama. Basi ni gai woka. Ni gai ureda uwe. Ni Mungu anataka unipie kamoja. Haya. Manza kamaambia tuhepe. Mimi. Sisi toka hapa. Wacha ujinga tuhepe.
tuhepe, kuna wauaji hapa. Hapana, mimi siwezi toka hapa baka, hata kama nikuguza tu, wacha tuliguza kidogo, hata kama nikuguza kidogo tu. Manza kaona wewe uko na ujiga na magaidi wanakuja na ndio sisi tuko hapa ndani, mimi nakuacha. Anna Nicole Smith alihepa mwanzo magaidi wanatarajiwa atampata tu pale kwa lile la veta. Hivi ndivyo magaidi wanafikiria kufika, warapata mudhaya mudhaya. Yeshi wa marasasi manzo na yeye arisha umeria lakini mekufa ni kwa hii ni tabi kubwa hii ya jaja chini tafika biguni haja ni kuminitaanza kukibisa kibisa maraika huko. Sasa manzo alitokea hapo na akahepa. Wanapolisi nao bado wanapata watu kulingana basi na vinyambavyo watu wanaendelea kuuawa. Huyo ni mtu wa pili kuteremushwa kutoka juu ya orofa hadi chini. Ai Sakaduna alishindwa, what is going on? Hawa magaidi kwa Zantax Company wakaua mtu. Tena hapa kwa hili building wameua mtu, na huyo mtu ameteremshwa kutoka huko pande wa juu. Tuende kwanza mpano wa juu tuone namna gani. Gardona banake Anna Nicole Smith. Na Anna Nicole Smith maisha yake iko hatarini sasa, mwanzo yeye ndiye anafuatwa sana tena zaidi na magaidi. Hapa basi aweze kuwapatia lile briefcase ili aweze kuwapa lile briefcase shasha. Ndipo jamaa wetu aliweza kufahamishwa, unajua namna gani, mpaka yule suspect mwenye ulileta hapa ameshauawa. Ameshauawa. Sasa kumbe hapa ndipo elewa, hapa bakati kwa hili building ndipo chopa lilitua mara ya kwanza. Hapo ndipo chopa lilitua mara ya kwanza. Wakati wanaendelea kubonga, jamaa wetu aliona nini? Aliona aerial ya chopa la bibi yake. Unaona? Kwa hivyo akaamua kupiga simu, ameona haani. Ini hili ya chopa ya bibi yangu, akapiga simu basi kwa mawasiliano kwa ofisi ya kampani ambayo haba basi anafanya kazi bibiye. Ndipo akafahamishwa hapa basi majaribu kupiga mawasiliano chopa halipatikani. Akapiga simu tena hapa basi bila shaka para kuwa sijui Zantax Corporation Downtown Sea Level. Kupiga simu tena, simu ikakatika, sijui nini mbaya na yeye. What? Na bibi yangu ndio amepiga simu akuwa Zantax Downtown Sea Level huko chini. Alafu akakata simu. Na mbona mjashughulika? Mbona mjashughulikia bibi yangu bwana? Okay, wewe ni bibi yako shughulika, hata wewe usitulete. Sasa jamaa wetu alitoka na wazimu kupata habari ati bibi yake alipiga mawasiliano kwa hapa basi upande nani, na hakuweza hapa basi kupata mtu wa kumsaidia. Sasa huyu naye demu. Kwa hivyo ilifika pahali ambapo basi akafika hapa akaanza kukumbuka bwanake. Zaidi akakumbuka venye alifunzwa kutumia bunduki. Naona? Anakumbuka venye alifunzwa kutumia bunduki. Elewa ni vizuri kuwa na bibi, mtazamaji, kama uko na bibi ni vizuri unamfunza ile kitu ambacho unajua. Unaona? Kama uko na ndege, mfunze kuendesha lile ndege. Kama uko na bunduki, mfunze kutumia bunduki. Unaona? Kama uko na panga, mfunze kukata mtu, na unamfunza na yeye unamkata shingo na muonesha mtu anakatwa shingo namna hii unamkata shingo. Hii ni kutuonesha ni vizuri kufunza demu yako ama bibi yako chenye ambacho basi unajua. Sasa jamaa wetu alikuwa amefunza ule manzi kutumia bunduki. Right. Sasa huyu manzi na yeye kama nilivyokuambia basi. Wewe ina sawa. Oh, sorry. Ni nyimbo za kutafuta watoto. Upande mwingine sasa tukuje kupata manzi wetu ndiye huyu shacha. Manzi mwenyewe ndiye huyu. Mbali na kukumbuka mambo kuhusu kutafuta mtoto, amekumbuka alifunzwa kutumia bunduki. Mardedadi. Alifunzwa kutumia bunduki, tazama dogo baradha mpenzi mtazamaji. Mara hiyo hiyo naye Gordon Speed basi akaamua kuchomoka kutumia chopa la kiwana polisi kuelekea moja kwa moja hadi kule Zantax Downtown Sea Level. Akatafuta bibi yake. Sasa mwanzo kama kuna kitu ambacho jamaa wetu aweza kutaka mchezo nacho basi na bibi yake. Aweza kutaka mchezo kwa vivyo hivyo bishi na bibiye. Kwa hivyo hapa basi aliamua kuchomoka kwenda kutafuta bibiye shosha. Aliamua kuchomoka aende kutafuta bibi yake shosha. Kwa lile Zantax Company hapa basi napo unaona basi wazee wamehandle sar kama hiyo, jangili zinga mkononi, magaidi bado wanamtafuta yule manzi na bado hawajampata. Mwizi has something he wants to tell. Hapa kuna mwizi. Mimi naweza waonyesha pahali huyu dem alipo. Yes, yes, I know where she is. Najua pahali yako, but ni waonyesha in one condition. You will let me go. You let me go. Dilo bas. Alidanganya manzi ameenda kutafuta nguvu akuja msaidie. Mbaruya naye ndiye huyo. Ashalala. Mbaruya. Ashalala. Na hapa kuna mtoto unachapa chapa raundi. Mamake maskini.
Walidhani ni Ann Nicole Smith. Wakapinga mamake yule mtoto marasasi, wakamuua. Wakidhani ni Ann Nicole Smith, wameua mama, mama na ambaye ni innocent, mama na ambaye hapa basi ni innocent kabisa. Kidogo kaparo. Nete bunduki. Chole woye. Mimi hata sitakagi mambo ya polisi. Mimi nimekuwa mpishi maarufu. Mimi najua kupika chips. Naweza pika chips ya mandizi, naweza pika chips ya ugali, naweza pika chips ya maharagwe. Majina yangu ni Kaparo. Kaparo, Kaparo, tafadhali nakuomba. Oye, usiniue, mimi ni mpishi. Kutoroka, kutoroka ni kitu ambacho mimi ninajua sana. I'm a professional mori, mimi ni professional mori. Yani mimi ni mtu ambaye anajua kutoroka. Pande waravasha, majangiri shasha. Koja ni kuonyesha kutoroka, mimi ni professional mori, ni mori jorua. Yani mimi najua kutoroka. Achukua hiyo marasasi, na tafadhali ukipata kazi ya jikoni uniita. Mimi kazi ya polisi kutengario tengario, kibiswa kibiswa, mimi amataki. Oye, Kaparo ajawai jipata pahari kama hapa shasha. Kaparo kamboweji fiche. Mimi siwezi toka hapa, nasikia kukuni ya venye, nasikia kukuni ya divya mafi inakataria kwa tumbo. Nikisikia kukuni ya tena nasikia kukunjwa yote inakataria kwa tumbo. Oye, mimi Kaparo. Huku na wasiwasi kabisa na shindo utafanya na mnagani. Kaparo. Oye Mungu, naomba kazi ya kupika chipsi woye. Manze chunga. Sasa manze alionekana na jengiri, tazama. Manze alionekana na jengiri, tazama. Walelea ye. Shalala. Manze ameonekana na jengiri, maskini wa Mungu anapelekwa mbio mbio. Maskini manze wetu. Yuapara kwa mbio mbio na jengiri shisha. Jengiri anampeleka manze mbio mbio, cheki. Oye yae, Ann Nicole Smith. Jaribu kutumia ujuzi. Kapiga jengiri sasa moja gurudumu. Tumia ujuzi mwenye aliweza kufunzwa na bwana yake, lakini wapi, hili ni jetu Russian suspect NASA retired commando. Chunga sana, chunga zaidi manzi wetu, chunga sana tena zaidi. Ruka hadi upande mwingine. Salala manzi wetu hapa basi jangiri ndio huyo. Oye Kaparo, manzari kamatwa. Wewe jangile kacheke kaona kabra sijaua huyu dem. Hehe, bunduki ni mwega mno. Kaparo akachukua bunduki la mwenzake. Manze nangangana, lakini wapi, hili ni jitu. Hili ni jitu manze, hili ni jitu. Chomua bunduki, nataka kumrepu manze kabla hajamua. Umenigonga, lakini kidogo tangu risasi na Kaparo. Asante sana Kaparo, maridadi. Kwa mara ya kwanza kabisa nimeua moto, nimeua moto, nimeua moto. Kaparo hajawahi, na alikuja hapa kuwa kama mwanapolisi, ni kawaida kuua mtu, lakini Kaparo amestuka zaidi. Jabemo ni agwa, kuna jitu moja retu limeweza kuanguka, na kwa line lile building aka kuingiria Gordon. Shisha Gordon amekuja kutafuta bibi yake. Sasa this time round amekuja na machungu zaidi, mwanzo hawezi kataka wee mtumia tikaratadi. Anasema bibi yake si mchezo, hawezi kataka mchezo na bibi yake. Kwa first of all, basi Gordon richo na kuona mwana polisi wa kawaida arakuteremkia design kama hiyo. Dudhi ne, kwanza kuna bibi unaweza wachilia aende, lakini bibi yangu mutamu mzuri mrembo kama huyu never ever. Siwezi nikataka hata kufikiria hata kuimagine. Mujaji, Kaparo ameua mtu, hii ni maajabu. Nimeona sasa, nimeanza kuwa dume, nimeanza kuwa dume sasa. Kulingana venye naona sasa, mimi nimeanza kuwa dume, naweza kuwa hatari. Hata nimeua moja sasa, hata nita practice kuua mwingine eh? Kaparo adea hata dai, naweza kuwa hata naweza kuwa na bibi sasa, naweza kuwa na bibi sasa. Kulingana na naona hata nikuwa Kaparo, naweza kuwa na bibi sasa. Nimeua moto wewe. Hayo jamaa wetu sasa, na yeye ndiye huyu.
Chekuma nina uchungi sana makamera, akaona makamera, akaona ili kuzibaisha hizi makamera, pengine ashe moto kuwe na moshi. Jamaa wetu walichora plan, mwanzo wanafuatwa, cheki, rasta akatumwa. Jamaa wetu akajua na nyinyi, mnanifuata kutumia hizi makamera ye, mimi ni trained police, mimi ni mwana polisi ambaye ametrainiwa. Kwa hivyo najua kitu moja, hapa basi nikiwasha moto, muone moshi, polisi. Hawa ni wana polisi. Is the police? Huu jamaa anakuaga mwana polisi. Na kuna kamtoto baada ya mamake kuuawa kanaendelea kutambaa akimtafuta mamake. Ili wakana nikana yani mtoto tu ni mtoto hakika. Chunga sana na wewe manzi. Kuna jangili. Hey. Manzi aliona kamtoto. My mommy. Unatafuta mami yangu. Mami yangu alikuwa hapa alafu akaisha mara moja sijui aliisha aje kidogo hivi. Ni hawa magaidi chunga manzi. Chunga sana manzi, mwanzo ndi hawa magaidi sasa wanakuingiria, majongori wanakuingiria, chunga sana manzi, chunga sana tena zaidi, mwanzo kuna majangili wanakuingiria raizi. Zaidi wa Italiano husema, if you love something, let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Akienda na akurudie, ujue, alikuwa amekusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wako. Hii ni mapenzi. Na ili kupata mapenzi kama sikiza tuni yako, dogo brother mpenzi mtazamaji, bonyeza *811*451# na utume. Na ukifanya hivyo, utapata hii mapenzi kama sikiza tuni yako. Bara bara. Jamaa wetu na yeye basi ndiye huyo pale mnarionekana. Yeye ni kimoda mkura bangi huyu. Mungati murasta mkura bangi huyu. Mkura bangi. Bodo wa fagi abana machezo ndiye huyo chocha. Mkura bangi. Kimoda. Kimoda mkura bangi huyu. Mkura bangi. Who rasta jo rasta foreign. Lekir. Gonna kill you man. Kari goma. We. Hii ni shaitani. Gonna kill you man. Hey. Ganja rasta kila mana la ganja rasta kila mana. Hey, give me one more night. Lost the jaw. King Surasia, you know. Wow. Jamaa wetu wanafuatwa na mazimu. Mukura wa bangi. Sana ye jangili alasirika. Akaambia manzi, iwapo hautakuja haraka iwezekanavyo, nitaanza kuua ma hostages. You return the case to me. And by the way, I have enough for about 1 hour. Nina ma hostages ambao nitawaua kila baada ya dakika 5 na ninaweza waua kama saa nzima. Kwa hivyo nina ma hostages wengi zaidi. Haya mtoto naye anaenda kufichwa. Jamaa wetu na yeye sasa anafuatwa na mtu wa banki. Akawaacha mlango amefungua atiri semekane hajaingia huko.
hii mlango imefugo, imefuguliwa yawezi kuwa mengi. Lakini kidogo hivi akagonga kameza. Aka. Oh yeah man, come and say bomale, we love him buddy. Aka kuingiria sasa. Shalala. Kaparo, wala la ya ye. Kaparo amesikia mlio wa risasi na sasa hati ameua mtu mmoja na amini yeye sasa ni komando yeye Kaparo. Jamaa wetu naye sasa achunge sana. Sasa mimi mwenyewe sasa ni Kaparo. Raja taona mimi nitamfanyia hayo mtu. Kaparo sasa. Mimi ni Kaparo na nimejitolea kuwa kama komando sasa. Sasa hapa nino nasikiaga tunaambiagwa SKSM. Sasa hii ni ile silent killing, silent moving. Kaparo. Kwanza Kaparo. Aliwekelewa moja wa spina kulia kanyaba. Kaparo akakamatwa. Sasa Kaparo anajifanya ati sasa yeye ni komando. Komando kitu gani? Huku ni kubaya munumunu. Ni kubaya sana yani. Washalala. Yes. Why? Sasa upande mwingine basi naendia huyu Shaka. Shaka kwa ofisi bado hawajampata hapa basi ana ni Cole Smith na wanataka wampate ana Cole Smith ili waweze kupata lile briefcase. Mwanzo lile briefcase ndilo hapa basi ambalo wanataka sana. Tena zaidi. Washalala. Chukuma nino. Sasa hapa basi manza alikuja kuambia iwapo mnataka briefcase nitawaletea lakini muachilie ma hostages. Manza kaambua hakuna shida. Wewe tuletea briefcase. Na sisi ukituletea briefcase tutawachilia ma hostages. Jamaa wetu na yeye akaweka moshi kwa ile kamera kumaanisha sasa hawezi akaonekana. We have got a fire. Hawezi onekana hapa kuna moto. Wewe mtu wa bangi nenda uzime moto. Zima moto, kuna moto inazubaisha makamera zetu. Kumezubaisha makamera, maji kaanza kumwagika. Maji kimwagika, basi kuchomoka alarm ya fire rat. Fire rat kaanza kupoteza basi nini? Deseni za kuona. Huja Rastaman man. Ja Rastaman. Akazima moto. Sasa ili wanaye manzi ameelezea pahali alipo na ameamua kujitokeza ili hawa magaidi waachilie ma hostages. Mwanzo wanaapa wataanza kuangamiza ma hostages. Kitu ambacho magaidi wameapa. Manzi alijitokeza mwenyewe. Ndio huyo. It isn't one rocket Charlie. Wewe ndiye rubani. Manzi kawaambia ndiye mimi huyo. Lakini nataka muachilie ma hostages. Na elewa na yule mwizi muoga alikuwa amesema hapa basi ataweza kuwasaidia. Sasa mwizi muoga ndiye huyu. Kadai basi ndiye huyu, si nimwaleta pahali manzi yako. Akabua si wewe umemleta. Ni yeye ametuambia pahali hapo. Sasa mnaona mimi ni mtu mzuri. Jangili akamwambia mzuri na nini? Technically sir, you did not deliver. I found the woman. I found the woman. Okay, goja. Ni ndiye mwizi. Na nyinyi ni wakora. Na Moisi na wakora ni familia moja. Na hapa nimeiba documents zenye zinaweza ni money transfer. Aya wewe ni mkora. Mbona ni Moisi huyo? Mtu ni mwizi huyu. Wewe ni mwizi. Ndio mimi ni mwizi. Sasa ile vitu watu nimeiba ni yako. Chukua. Good. Na wewe niachilie niende. Unaona namna gani? Niachilie niende. Nimekuachilia uende lakini Natasha anasema ati ametamani kuua mtu. Natasha? No! Kufanya ngao. Don't you ever make a deal with Fairfax. Fairfax always make deal na yeye. Na manzi akaona hivyo. Na jengira akasema mimi simekigi deal na mtu. Naona? Mimi simekigi deal na mtu. Sasa uniambia pahali briefcase ilipo ama ni kuue. Manzi akamwambia either uachilie hawa watu. Mwanzo kama hutawaachilia sita kuambia. Kama hutawaachilia sita kuambia. Na kama sita kuambia hutaipata juu nimeificha pahali hakuna mtu anaweza iona. Oh. Ma hostages ni unataka waachiliwe basi. Badala ya kuwaachilia ninawaua. Precious hostages. No! Wait. Akaua wa kwanza. Ni uwe mwingine? Ama unipeleke pari briefcase lipo. Manza kamuambia sasa ni sawa sawa bishi.
twende. Inawa aliona amekuja kuwa kwa mahostages na badala basi ya waokoe, sasa wameanza kuuawa. Wakati huo huo wakaanza kukuingilia. Sasa basi bila shaka parao na fire brigade, mwanzo ile alama ya moto iliweza kuwaka, hawa kadhanibishi ni moto tunakuja kuwaka, kumbe si moto na majengele. Wakaja kumulo upande wa ndani kumbe sasa wakawa na kibarua kingine, wale magaidi wakawa na kibarua kingine cha kukabidiana sasa na wale hapa. Basi wana fire brigade, mwanzo wanajua wana fire brigade wakiingia pia wana police wataingia. Kwa hivyo kwanza wakabidiana na wana fire brigade, maanza kuwaleta pale briefcase ilipo imeisha. Atiadhira wewe, sipendi mchezo. Iko wapi briefcase? Manza akamwambia, I swear mimi niliiweka hapa. Okay, wewe hauna kazi yetu. Wewe chukua huyo manzi, nenda mlipu muue. Kama ajui pale briefcase ilipo, wacha tujisaidie kutafuta. Huku majangiri wengine nao wanajipanga kukabidhiana na wale wanapolisi wenye watakuja harikadhalika besi na kuwaonya Rutikano pia kuwaondoa aro zenye wehizi wana fire brigade. No, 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 wana fire brigade wako tayari kuingia upande wa kidogo hivi. RPG rocket propelled kurubushta, RPG rocket propelled kurubushta. Sema moja wafanya brigade rrrra teremushwa na mwingine akawashwa moto lichini kama yona lile hapa. Basi kumbula ina maana majangili wanawaonya, don't you ever jaribu kuongo huku upande wa tutake mchezo. Hiyo ni onyo. Wako na masilaha didridridri wana People's Liberation Army. Ushalala wae kitanze shusha, hawa ni wakatega kumbula raizo. Mwanzo pia wana polisi wari kuingiria sasa kwa wingi zaidi. Ripati umefika wana polisi juu na chopa kila pale, lakini waliamua kuonya wana polisi. Cheki, waliamua kuwaonya wana polisi waache kuingilia shughuli zao. Kwanza chopa wakaamua kuliona kando. Cheki, Fear Fox mwenyewe shusha akalipua sehemu moja ya lile building. Hii ni kuwaonya wana polisi. Mbaka kiparangoto mwenye basi ya kuwara zonye waizi ukipena hapa. Basi Captain Woods, Captain Woods mwenye wako area chopa priwa we kisha building moja nusu. Hiyo ni onyo, mukae kando ama tutawaonyesha moto. This is the People's Liberation Army. Hapande kwani kunaenda namna gani hapa? Ebure teni US Marshal mureti hapa, FBI na mureti hapa. Nataka mara moja uweze kuletwa wana SWAT, special weapons and tactics, wakuja hapa haraka haraka, wana SWAT waitwe. This is not good. Hatucheki na nyinyi. Hey, not good at all. Tufanya nini? Lazima briefcase nipate, jangili anadai. Out of the building until I have what we came for. Na briefcase iko na mubaruya mbele ya mubaruya funyonyi funa kuombeko fwana fuheri fukureteko fwana futata yangu furumina fuheri fukureteko futata yangu furumina fwenyewe rakini fwana funa kuombeko fwana fucharibu fucharibu fumweko fumimi fwana. Sasa naye mwene broti mwenye lila building alikuja. Nini ni mwene broti mali yangu? Okay, tutaingiaje huku dani? Enyewe tuseme kitu ya kwanza, goja kwanza nitungulie. Kuna pale wamepasua, sio ni milioni nya, hiyo ni milioni nne, serikali lazima mtalipa. Unajua hii ni pesa ya mtu, hii mna haribu haribu. Kitoga na kulingana na uchunguzi wenye ninafanya sasa, serikali ifanye kazi. Money, how the hell do we get in there? Okay, Mr. Money, how do we get in there? Wacha sasa naye gaidi achungulie. Hakuna. Hii Mungu alionea wengine. Yaani hii yote ni yako. Okay, hawa ni wana polisi, unataka nini? A forced entry. I repeat. Sisi ni wana polisi na tunakuomba ujiheshimishe kabla hatujaingia. Okay. People's Democratic Liberation Party. Sisi ni kikosi cha kimagaidi. Domahau. We have 17 hostages and we will... Tuna mateka 17. Soguo. Na kama muta ondoka na muende mgoje tumalize kazi yetu, tutawaua. Tunachukia serikali na matendo yake. Yes, sir. There is a four wire shut off.
Kumbe wanaswati waliweza kuitwa mwanzo mwenye lile proto alikuja kuonesha namna ambavyo mnaweza mkaingia kura pande nane. Kwa hivyo wanaswati waliitwa wanaswata. SWAT ni kumaanisha special weapons and tactics. Hawa ni watu wanakuwa trained. Upande mwingine wanajulikana kama vile paramilitary, yani wametrainiwa kijeshi kidogo tu ya kuonjeshwa na kisha hatimaye wakafunzwa basi kiwa na police. They are special weapons and tactics. Sasa walianza kupenya na kuingia kura pano nani? Mwanzo kuna kitu moja basi serikali ya Amerika huwa inasema basi day in day out we don't negotiate. Oh yeah. Shamoge tu. Ona duli shama hata wewe sio mtamu. Jamaa amedungwa kisu jamu na utamu. Hata hauna utamu. Arwe kile wa rasasi kisu pikwa rasasi. One is not enough. Akateremushwa. Wakati jangile biteremushwa stori kama hii. Naye Fia Fox akawadanganya ati ameua nini? Ameua mateka moja. Ati hiyo ni kuonya polisi. Jamaa aligonga chini. Kangura. Sikiza jangiri uongo. That's Johnny Hill. Let that serve as an example. Let that serve as an example. Mukijaribu operation. Sisi hatutaki mchezo. By bureaucratic arm twisting. So what I want to say, Captain. Don, msichezo na mimi. Sasa jamaa wetu naye ana bahati. Eko. Where is this ganja man? I am a kuku tijasa Rastafari yana. Yee. Yemen. Walionana sasa. Walipatana cheki. Yemen. Jaman don't he fear no man man. A Rastaman. Lakini nipigwa masasi ya Saidoni zikaingia kwa Saidoni. Oh, Jaman die like a Rastaman. A Rastaman die like a Jaman. Once a Jaman always a Jamaica. You know, ganja is my kingdom. You know, high Surasia, you know. King Kong Jamaica. Jamaa alikufa akirapiga ati yeye sasa ni mtu wa boza. Boza kitu gani? Unasema kitu gani? Kumbe wanaswat. Mmoja wao simu iliitana. Kuitana, jangili akajua wako hapa. We kata simu. Makosa. Shaka akajua kuna wana polisi. Wa Mungu wakaanza kunyeshewa marasasi sasa. Wanaswata wakaanza kunyeshewa marasasi woye, na bado lazima waendelee na mission yao. Mwanzo bado wajapenya na kuingia kuru pando ndani. Wanaswata venye wanatambaa wanasikika, na jangili kuna bareta, jangili kuna bistu aina ya baleta salana. Jangili kwa jina la Shark akona pisto aina ya baleta. Chunga sana. Pigwa risasi. We can't stop. We have to continue. No. Moja kateremoko upande wa chini shasha. Mwana SWAT wamekuja Operation Save the Hostages. Maskini. I'm scared. Shock guy. Kumbe uko hapa . Pigwa ingine. Kisha kumalizwa. Kutambarizwa. Mwana SWAT kusha maneno. Arivunja damu kwa jicho, cheki. Jito rumepigwa risasi kuvunja damu. Wae. Washalala. Mapi ya vinyari ya building linaponea. Hatimaye basi kuchunguza ni watu wangapi walikuwa kura upande wa nane na kadhalika. Wana polisi wamejua upande wa nje, lakini wanaswati wametumwa ndani. Wamepenya penya na kuingia upande wa nane sasa wakipenda wanaswata. Mwenye broti naye ndiye huyu. Ni hadhara. Ni hasara kubwa sana. Ni hasara kubwa. Hii ni pesa mingi. Imagine hii pesa yote. Kitambo mtu ajege broti kama hii. Nitagonga wewe. Alionywa. Hii unaongea mambo kuhusu proto na hii ni mamilioni ya pesa. Watu kukufa. Mbarone alikuja kuambia fwana. Nyinyi funatafuteko fwana ati friskis. Friskis fanyefuko hafa. Sasa funaoneka kwa mimi sasa ni fwana wefe. Mimi ni mtoto funyumbani. Sasa funarengeneko. Hai. Hii ni fwana ni computer funamna gani? Hii ni computer funamna gani yako fwana? Hai fwana fati yako mimi fushahara.
Oi fuana, oi fuchova funyonye fujeko, fujeko fuchova funyonye funanyongweko fumimi, funanyongwa oi, funyongwa, funyongwa funyongeko unyongo, o fumimi maskini fumongo, haya wanaswata, special weapons and tactics. Walionekana na jengili, jengili na mwona, chunga sana mwana swata. Chunga sana mwana swata wako wawili jengile lipato na sasa moja mwana wewe chunga sana mwana swata chunga zingare kuisho marasasi washana anaweka mango zingine speedy speedy chunga mwana swata chunga sana tena zaidi aya moja ripato wawoye katikati ya shingo kutambarizwa kumesaria moja kati ya wanaswati wenye waringia hapo pandwa ndani jetu zinga mkononi pistol ni aina ya Beretta jamaa wetu na yeye ndiyo amekuja na 45 pistol aina ya 45 amekushikia mkononi kijana wetu basi bila shaka paro kipenda gadona gadona anataka bibi yake ameshamuua mnati tayari sasa yu mtaka bibi ya nani kamera inamuona fashta kuelezia hapa basi magaidi wengine pahari ya mapo basi bila shaka pare jamaa wetu waripo is the police wanajua vizuri zaidi ujamari polisi take care of him uwa hii mtu jangiri moja akaelekezwa pahari jamaa wetu waripo tunga sana gadona tunga sana gadona gadon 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 gadona hapa ku akaweka pistol kando kwanza aweke kabuti kando mwanzo najua hapa it's a matter between life and death chukua pistol aina ya 45 first and by kwa mkono kisha ako chonjo kabisa na hapa kuna jengili chunga sana jamaa wetu gadon chunga manze chunga na uchunge tena zaidi mwanzo mapombe mapozishon ushachukuliwa tayari gaidi akasha kuchukua mapozishon tayari baada ya kualifiwa pahali wewe ulipo ai chunga sana tena zaidi ya mama yo wewe ndadi tijo mama anasema marasasi bwana sio rungu atutagongwa ufure wewe ala sana no na yeye pia fota yule jangili shosha mfuatano wa kufuata ni kufuata ni pene kupatie magazine weka pistoni aina ya 45 fa santa sana manzo wetu na yeye ndiye huyo shosha anekorsi mimi mrembo kweli kweli ah mrembo kweli kweli huyu manzo wetu ba taka kuchukua dotono pepper njo amechukua soso hapa basi siraha moja chuma ngumu zaidi jamaa wetu naye alionekana cheki ametaimiwa cheki kwenda kupigwa risasi manje santa sana na yeye patwa moja jamaa wetu kaingia right on time kama sio manje kama si ana ni Cole Smith Gadon angeuawa jitu hili abana machizo kitanze chacha kitanze chacha chukua siraha wae patwa teke kwa maria waki kwani hawa watu wana kulaga nini na sasa kama kuna kitu manja atakagi ni mchezo na bwanake kwenda kumuua manja ali kuingia kwa marisasi unaua kazi wa ragamboria wako abite kwa mori ya getoyo ukitaka kukufa mara tano jaribu kucheza sasa na huyu mudhee manzo akiwa around Chuck aliamua kuhepa huyo wera nilo nedati karibu oh honey oh yes witi wangu kwa sakakia iko iko hapa wajaguza oh iko nini kuwa nasuka tuwa siko Chuck Kajiro ama Kajiro unaenda wapi nani hai kazi we nipatia mshahara wangu mimi niende hehe mshahara kutoka wakati tumekaa na wewe rafiki yangu ushaona nimelipa mtu tumekaa na wewe miaka mingi leo ulipagi watu lakini unajua mimi si mtu mimi ni msaidizi wako okay kulipa silipagi mtu kwa hivyo mshahara hakuna nasa kama hakuna mshahara lazima ukufe ai mkupu mpaka mimi pigwa risasi alimuua alimuwa shaka na naibu yake kisha data hostages kula risasi Samantha pigwa risasi kutambarizwa kisha mahostages wakambo sasa kila mtoto kaparo ameenjoy nijia kaparo ameenjoy mbaya mbubu wae moja kati ya mahostages ambao wanakuja kuachiliwa sasa ikiwemo kaparo washalala wakati huo huo hapa basi rasha kapara sasa operator operator kakuja faster kuweza kuoperate basi rasha
pale zile machini alikuwa tayari shaka amewawa. Kaparo naye yako hapa. Mimi najua yako nini? Najua kuhakisha. Mtu anayekaa gia na bagani. Hata nikae hapa nionekane kama tuko pamoja. Mimi ni Kaparo. Naona na madomo, naona na madomo. Oh my god. Kuna mtoto. There's a kid loose in the building. Kuna mtoto. Manza kadal go for her. Hello. Nane taenea matata, mimi sitaka kutoka hapa. Unajua heri ukae hapa watu wafikiria ni wao wameyakesha hii kitu. Mimi ni Kaparo. Jongeru nayo pishto mkononi saini kama yewo ye mtoto. Oh shalala. Yuwaga basi kila siku natafuta mamake yule mtoto yesho sha. Rote na kuwacha amefichwa ye bado alitokea. Iruwa mtoto tu ni mtoto. Hajuwagi naweza fanya mtoto. Mtu akikuita mtoto anakuaga amekukosea sana. Na mimi nilikuwa kama Kaparo nafurahia kuona hii kompyuta kubwa. Sasa ndio inaitwa nini kompyuta? Hii ndio kompyuta. Mimi najua chapter na kijiko. Punde si punde mtoto mikononi mwa gaidi. Makosha. I'm looking for my mama. Access granted. Enabled. Asante sana. Simu zifunguliwe, milango ifunguliwe, watu wanaweza chomoka upande wa nje. Mimi nilikuwa kama Kaparo, sasa nimerudi kwa hoteli. Nimerudi kwa hoteli. Nimerudi kwa hoteli. Kazi ni kukura. Kaparo. Pamoja basi barisha Kaparo na watu wengine wote walikuwa wametoka nyara ara zenye wizi. Hakika wachukua ma possession kutamruka shosha. Itadia. Wase yo. Maridadi. Watu wanaenjoy sana basi barisha Kaparo kuweza kuokolewa. Hakika kibaro kimefanywa na Anna Corsmith wa kuna jamaa wetu Agadona. Kaparo ameenjoy, lakini sasa jangili ndiye huyu. Amebeba mtoto kama mateka na kisha hatimaye basi sasa anataka kuelekea kwa chopa nero hapa basi akona lile briefcase. Makosa. Na as long as lile briefcase liko mikononi mwa magaidi, mambo ni mbaya sana. Ni kubaya sana tena zaidi. Oye mtoto, mama yake aliuawa tena ametekwa nyara. Washalala. Aish. Jangili anataka kuchomoka. Kijana atafanya namna gani? Na jangili akona bunduki na ni mudu mugima. Na yeye ni kana kanini. Yaani jangili ni mtu mkubwa na mtoto ni mtoto mdogo. Go. Aish, atafanya nini yule mtoto wa maskini wa Mungu? Wala atatenda nini? Anna Nicole Smith. Anna Nicole Smith. Ai, chapa chapa maraundi amewacha mtoto kwa hapo upande wa nje, sasa anashindwa mtoto ameenda wapi? Aripatana na gaidi. Makosa. Wengi. Kama hutaki kufa, twende kwa chupa, unipeleke pahari ambapo nataka kwenda. As simple as that. Tena maskini Anna Nicole Smith ametekwa nyara na jangili shisha. Kwa elevator, kwa lift, hadi kuru pande juu kabisa. Basement kuru pande wa juu yani. Vulo la yaye. The boy go. Lada, kidogo hivi. We! Wacha bibi yaende ama nikuue. Ingia kwa chopa. Ingia kwa chopa ama ni waue wote. Okay, wacha basi mtoto aende juu atuwezi endesha chopa tukua na mtoto. Wacha mtoto aende pale na mimi nitakupeleka popote utakapo. Okay. Na kwali bwana wako aliagokia vitu mzuri. Kwani mimi nilikuwa wapi? Mtoto, enda kwa yule uncle. Kama kawaida, I don't make deal, I don't pay. I don't make deal, I don't pay. I don't make deal, I don't pay. I'm gonna kill you. Tulishasi, Anna Nicole akatoka na wazimu. Umesikia nikisema mara ngapi? Ukitaka kukufa, ucheze na bwana yangu, napenda na unanena, cheza na asali yangu. Okay, sema mzali wa dhaka na nguo, unacheza na asali. Unacheza na utamu yangu. Utamu yangu unacheza nayo. Pigwa dondi, pigwa mateke, ongeza utamu yangu. Akapigwa teke, akateremshwa. Cheki. Mbaka yule hapa basi Captain Wood ndiye enjoy. We! Kucheza na utamu wa manzi unagongwa vibaya zaidi. Hii ndio uzuri wa mademu. Wademu wazugu ni wazuri sana. Mimi nakupokaga siku nyingine tuko na demu wangu. Unaona? Nikagongwa na rugu. Badala aseme woye mzee wangu, uye chali yangu, uye mtu wangu ninapenda, akasema wabe amefanywa vizuri, hata juzi alinigonga kofi. Imagine. Lakini unaona Anna Nicole Smith anakuwekelea wao, anakuwekelea wao, anakuwekelea wao, anakuwekelea wao, anakuwekelea wao na kumaliza kwa kujaribu tu kucheza. Na bwana yake. Hii ndio mademu wanafaa kuwa.
na ndio unaona siku hizi na nina nini siku hizi ninapenda mademu wa Turkana juu kuna demu mwingine mturukana rafiki yangu sana siku nyingine mtu mwingine mujaru alicheza na mimi demu mujaru akacheza na mimi nakwambia mturukana alikula meno yake akatoa meno yake moja akatafuna yule demu wangu mujaru kuona hivyo ati huyu ametoa meno yake akakula aka imagine vya nyatagogwa alitoroka akatoroka bibini ujaiona hivyo ndiyo siku hizi naona hata kutaka demu mzuri demu mturukana ni mzuri sana uweze pata na shida nyewe jamaa wetu aliweza kusaidiwa na demu yake akasema oye huyu ndiye wangu huyu ndiye wangu kagoya kamo hapana msifanyii mambo hapa tafadhali ingieni kwa gari wacheni ingizeni hapa tafadhali mtafanya nishikwe na mimi na kutaka na nitachukua mtu ya wenyewe ingiza ispa mperekee mperekee sasa hapa mnaweza fanya kila kitu fanyieni hapo fanyieni hapo fanyieni dereni mmepatiwa ruhusa na serikali hebu nataka kufanyia hapa ije namna gani okay basi ndani ya Boronsoro kama hiyo hapa basi jamaa wetu Agdon ameokuwa mpenzi wake hapa basi kwa jina la Anna Nicole Smith na huko basi na mateka wote basi wakawa tayari basi wameweza kuokolewa mateka wote basi kwa tayari basi bila shaka pana mashawaweza kuokolewa hapa basi na mama cheki na una picture to the skyscraper ni mwisho skyscraper mwisho kwa bishinu wako ma studio bishinu wako ma studio bishinu wako month rector top ranking DJ ranking afro amigos Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men